Habari za hapa mwanangu? Salama, shikamo baba. Maraba, hujambo? Jambo, karibu. Asante. Sijui nimemkuta mjomba wangu Mugabe. Mugabe? Mugabe yuko shamba sasa hivi. Ah, yuko shamba. Eh. Ndio. Na kurudi? Mida hii ndio mida yake ya kurudi. Sasa hivi atakuwa anarudi. Sasa hivi atakuwa njiani. Okay. Eh. Ah, kwa hiyo muda wake wa kurudi ni saa hizi unasema? Eh, mida hii ndio atakuwa anarudi. Sawa. Mhm. Kaa tu pale umsubiri. Asante. Sena Mugabe mwenye yule anakuja. Jomba. Jomba. Ulima. Ulima. Pole sana. Karibu mjomba. Pole sana. Asante. Shalom. Habari gani? Salama salama. Hapa mjomba. Nzuri mjomba. Jambo. Sijambo za huko. Habari za huko? Nzuri mjomba. Habari za hapa mjomba? Njema mjomba. Una shamba liko wapi? Mjomba, shamba lenyewe liko huko. Pole sana. Pole sana. Karibu mjomba. Nimeona nije nikuone. Eh. Huyu mjomba. Ame. Mjomba, huyu anaitwa Mary. Ni jirani yangu. Ameniambia yuko jirani. Eh. Akaniambia kwamba hapa amekuja kuanika nguo. Eti. Eh. Karibu mjomba. Eh. Mary. Eh. Asante sana. Haya baba, karibu. Nakushukuru sana. Asante. Asante. Karibu sana. Asante sana. Haya, Mugabe mimi naenda. Ah, kwa hiyo Mary, asante mjomba wangu. Mjomba. Mjomba naona eh? Jembe linokubali. Mjomba jembe limekubali lakini sasa. Eh? Jembe limekubali lakini. Na masikitiko makubwa sana mjomba. Bali. Mjomba. Una kuzuri. Karibu mjomba. Ugumu gani wa maisha? Wewe una mifugo, bata wako hapa. Mimi nimewapenda sana bata. Mjomba kweli au ni bata wangu? Ndio. Eh, ni bata wangu. Na kulingana na hali nimekuambia kama hivyo hali ni ngumu kweli. Kwa vipi mjomba? Maisha hapa kijijini ndio kama hivyo unavyoona. Unavyoona hali halisi. Nimejitahidi, nimelima sana mjomba. Lakini kilimo kimekataa. Mnalima nini? Mazao gani? Muhogo. Muhogo? Eh. Okay. Lakini nataka kuambia neno moja mjomba. Yaani nataka kusema kwamba hali ya misimu na nini hubadilika. Umeelewa? Kweli. Mwaka huu hauwezi kufanana na mwaka kesho. Kweli mjomba. Yaani hali ya ya hewa inaweza ikabadilika na haiwezi ya mwaka jana ikafanana na mwaka juzi. Kwa hiyo huenda mwaka kesho mambo yakawa mazuri. Kwa hiyo usikate tamaa. Kweli, huko kuzuri bwana. Sawa mjomba, huko kuzuri bwana. Lakini mjomba, mimi acha niende mjini. Mjomba, nina neno moja nataka kuambia. Usiweke sana mawazo kwenda mjini. Mjomba, mjini kuna matatizo. Kama yapi mjomba? Oh, mjomba ni hivi. Kama huna shughuli ya kufanya kule mjini. Mjomba, na kuhakikishia vijana wanahangaika hivi. Misako haishi. Na ukikamatwa unapigwa picha. Unanielewa eh? Ili kesho na kesho kutwa kikuona tena, wewe si juzi, wewe. Hii si ndio wewe si uko hapo, umerudi tena. Ndari, wewe. Usumbufu. Wewe utakwenda mjini kufanya nini? Mjomba. Ah, labda kama kuna shughuli ambayo unafikiri labda, lakini sijui. Umeshafika Dar es Salaam wewe? Hapana, sijui kufika hata siku moja. Lakini kule kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Rahul. Rahul. Eh. Anafanya shughuli gani? Kule shughuli zake nasikia yuko kwenye magari. Hizi haya magari yeni yadi hizi makanika. Yadi hizi za magari. Basi atakuwa ni fundi. Eh. Atakuwa ni fundi. Lakini sasa unajua una mawasiliano naye, unajua ali umeshafika kwake. Hapana. Lakini ninachoshukuru ndio aliniachia mawasiliano yake. Na namba ya simu. Ah, unavyo? Naye. Good. Na picha yake naye. Sasa mjomba. Labda ningekushauri kitu kimoja. Muwasiliane na mseme naitwa nani? Rahul. Rahul. Ushauriane na Rahul. Muwasiliane naye.
umueleze kwamba wewe unania kufika huko, na kama unataka kufika kule kufanya shughuli gani, na kama hizo shughuli anazofanya anaweza kuku, yani kuwa pamoja na wewe vipi, lakini usikurupuke tu. Nasikia mjomba? Kweli mjomba. Kweli kabisa, mjini sio mahali pa kukimbia. Usikurupuke. Unielewa? Kweli mjomba. Mjomba sikai sana nimuone shangazi yako. Sababu tangu atoke hospitali sijao. Na naogopa lawama. Sawa sawa. Nimeona nije nikunipite nikuwa. Okay. Isipokuwa labda kidogo ninge kuacha na sabuni kidogo mjomba. Mjomba ninge kuacha na sabuni. Asante sana mjomba. Sijali. Asante sana. Lakini hali ilikuwa mbaya sana. Alafu haya mabata hawa bwana. Mimi nilikuwa nataka anayetaga. Maana sina dumu. Au utanipa? Au utanipa pamoja na dumu? Nakupatia, sio na shaka mjomba. Salama. Samahani. Nzuri. Naitwa Mugabe. Nimetokea mkoa wa Kigoma. Nahitaji kazi. Labda ulisikia wapi kama hapa tunaajiri watu? Katika pitapita yangu mtaani hapa, nimeona hapa kuna ofisi, nimeona bora nije hapa kuomba kazi. Naomba kazi. Labda unaweza kuniambia kwamba elimu yako imefikia wapi?
Elimu yangu darasa saba. Darasa saba. Ha. Elimu yako darasa saba. Afu utafanya kazi sehemu kama hii. Labda ungejitahidi ungekuwa umefika labda kwenye form 4, form 6. Ningekata kwa kufikiria. Lakini kwa elimu yako darasa saba, uwezo ukapata kazi hapo. Kazi. Ako. Nisaidie. Unajua ni maisha. Labda cha kusaidia. Na mwili mzuri. Cha kushauri tu ni kwamba kulingana na mwili wako. Labda huo ndio ushauri unaweza kusaidia. Na zaidi hapo utasamea. Isitoshe kuna mabaya za kazi kwa namalizio. Kwa hiyo chukomba naweza kuanza. Mshikaji anamuulizia anaitwa Rahu. Unaweza kumfahamu? Siwezi kumfahamu kwa mtaa huo. Ndio kuna mtu kama anaitwa Rahu. Labda una picha yake au namba ya simu? Picha yake nani? Huyu mimi namfahamu. Sema sio kwa jina la Rahu. Namjua kwa jina la Sam. Sam? Kini sio Rahul, Sam. Anaishi wapi? Yani sio mbali na mtaa huu, hapo mbele. Namba ni kwenye.
Ah, sababu bro mimi na mambo yangu kibao, aniende hii mara moja. Sikiza ndugu yangu. Mimi ni mgeni hapa mjini. Kwa hiyo ningependa yenu unipe msaada. Nionyeshe hata bwana nyumba ndio hii hapa. Ah. Sawa, twende. Ah, sawa. Siamini kabisa. Na siku nyingi. Ah, bana siku nyingi bana si nzuri. Na si mbaya sana. Kwa sababu wewe unasema hivi. Toka nimefika nimetabika sana. Ah, mimi bwana maarufu sana. Jiji zima nimezunguka na kuulizia rahuli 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 rahuli. Rahuli majina ya kijijini, mimi nilikuwa kwa jina la Samu. Eh? Yaani mimi jina la Samu, wewe hata kumuuliza mtoto mdogo Samu yani. Ah, si ndio maana nimechemka. Ah. Alafu leo nilikuwa na mjini ama kuna sehemu kuna gari uliegemea? Eh? Amna sikumbuki. Okay. Karibu ndani. Asante sana. Kwa hiyo bandarini ya tela hiyo ushuru wao unasumbua sana sasa hivi yani. Ndio maana kuko na ugumu kutokaje wa magari. Lakini bosi, niko pona tatizo moja. Ndio. Kuna rafiki yangu ni kama ndugu yangu. Ametoka kijijini. Sasa niko naye pale nyumbani. Na amekuja nia kwa sababu kutafuta kazi. Sasa nilikuwa naomba kama kutakuwa na nafasi hapa kazini, basi niweze kuja naye na aweze kuanza kufanya kazi. Sasa kwa hiyo huyu kijana wewe unamwamini na ni kijana mwaminifu? Bosi mimi ninamwamini na toka tulipoanza kuhamia toka nyumbani mpaka sasa hivi yani sijawahi kusikia tatizo lolote, na kama kutokea tatizo basi mimi nitakuwa nimebeba dhamana yake. Kwa hiyo inamaanisha lolote lile ambalo atafanya hapa, kama kutapotea kitu inabidi tunakutana na wewe kwanza, tunamwambia kazi huna, tunakusimamisha kazi, alafu ndio tunamtafuta kijana. Na wewe mwenyewe ndio utachukua dhamana yote ya kumbeba yeye, au iza yeye asipoonekana kwa hiyo tutakupeleka polisi. Bosi mimi naomba hilo ondoa shaka. Mimi ndo zamana yote kubwa na yote zaotokea. Kwa hiyo unamwamini? Namwamini bosi. Hapo basi. Kwa hiyo kesho wewe mlete tu naye. Basi sana nitakuja naye kesho. Basi mimi naenda zangu mjini kidogo. Basi. Mwambie sasa hivi. Kweli hapo jengo ni kwa hapo. Na ndoro. Ndio hapo kwa ndoro. Nimesikia nini ndugu yangu? Nimeongea na bosi kuhusu kazi kule. Bosi amesema nafasi ya kazi ipo, lakini vizuri amesema aweze kuona mtu mwenyewe. Nashukuru sana. Sasa mimi ninachokuhakikishia, kwa sababu mimi bosi niko naye sana karibu, kazi utapata. Cha msingi tu fanya kazi kwa makini na kuwa mvumilivu na mwaminifu. Kwa hilo ondoa shaka. Mimi nimetoka shamba, nimekuja kutafuta maisha hapa mjini. Ndio sasa kabisa. Sawa. Ah, bwana Gabriel, Gambos, nimekuja ofisini hapa ili kumkaribisha mwanangu wa pekee. Huyu ndio anaitwa Rukia. Anaishi kwa baba yake. Ambaye ni Rukia Mishi.
kama nilirekebisha yanaishi huko. Kwa hiyo na ofisini kule naye ndo anasimamia. Kama anasimamia ofisini kule, kuita hapa ni kutambulisha ili pale kuona kwamba wewe umeanza kazi tangu jana. Sawa. Naomba kutambulisha. Nashukuru kwa fahamu. Naitwa Mugabe, rafiki wa karibu na Sam. Mugabe. Rafiki wa karibu na Sam. Kwa muda wote na wakati wote niko pamoja naye. Nitashukuru katika mazingira ya kazini. Endapo tutaendelea kwa pamoja, hakuna kitakachoharibika. Nashukuru sana. Mr. Mugabe. Sawa na jina yenyewe. Kwa hiyo basi naombeni muendelee na kazi. Napata kujuana zaidi. Asante sana. Nisidi kukifatilia kiasi hiki. Hata nisifahamu. Sika vile la watu. Ndio kwanza mara kwanza kuona leo. Lakini shakacho nilivamia. Na kuna hii nyaraka. Nyaraka? Nyaraka gani ambazo mimi nimeweza. Kama, kinasikiliza. Hapa kutakuwa yenu kuna kitu. Aiza kwa kwewe au baba yako. Nasikia. Baba yako ni mtu mwenye pesa. Nitambua. Cha msingi tu nipo. Nipongee na mzee. Mezani. Mzingatie swala hili. Njoo mtalisobu vipi. Sana.
Hapa na bosi ya yupo na hizi zile nyaraka zipo kwa hiyo naomba utume vijana wako waje haraka sana ya nita hapa kampani yote na nahakikisha kwamba masuala yote yako safi sawa mkuu hamna shaka Yuli unaweza yes Yuli waiteni hapa ili kazi yetu itakayo kufanyika sasa hivi. Yeye anakupigia simu kwa ndoko ofisi. Ndio sasa yuko pale. Kwa hiyo natakiwa mwende sasa hivi kufanya kazi. Ndio hapa. Sawa mimi. Sasa bwana Kitambi. Naam naam. Hawa ndio wale ndugu zetu. Kwa hiyo Sam nataka kumjulisha mfanyakazi mwenzetu. Sawa. Kwa huyu ndio anaitwa Kitambi. Na huyu ndio anaitwa Jam. Na huyu jamaa naye anaitwa Suni. Na huyu jamaa hapa yeye anaitwa Nila. Kwa hiyo bwana naona ushafahamu hawa ndio wafanyakazi wenzako. Na hii kampuni kwa hiyo itakuwa heshima ndio kitu bora zaidi. Sasa hiyo ndio kitu cha kwanza. Mimi naitwa Ngabe. Kwa hiyo hebu njoo nikonge. Kwa hiyo jamani zungukeni huko. Haya. Kama hili sukuwa kwenye mpaka sasa hivi haitoka. Sasa tutakwenda kwa gari. Sikumbi itakuwa na misagari na yeye. Kuna kisa. Hapo ni kwa Come on, come on.
Please, continue.
Mambo vipi? Vipi kwa mambo mbaya? Ah, poa. Karibu mahakamani. Ndio. Ah, samahani mkuu. Tumekwenda kule. Tumefanya kazi uliyoagiza lakini hatukufanikiwa kupata mzigo. Hatukufanikiwa? Hatukufanikiwa. Tumepata upinzani mkubwa. Kuna mtu mmoja amekuja atufahamu katokea wapi. Kwa mtu atumfahamu kwa jina lake kwa sura tunamfahamu. Katuletea upinzani mkubwa sana kiasi ambacho tumepoteza nguvu. Mzetu mmoja ameuawa. Lakini sisi tumefanikiwa kuua. Baada ya hapo wakati tunaendelea na mapambano yule bwana wakatokea askari ndipo tulipokimbia. Huyu mtu ana uwezo aina gani mpaka mshindwe kumaliza? Ni uzembe umefanyika. Kazi. Sasa, karibu. Asante. Subira viti. Okay. Ni mkakamavu. Si mrefu wala si mfupi, size ya kati. Lakini anaonekana mkakamavu. Naamini bila polisi kutokea tungemaliza yule mtu. Sema polisi walitokea. Boss, nadhani kama alivyokueleza. Yule bwana isingekuwa askari kutokea, tulikuwa tumemaliza. Na tungefanikiwa, lakini nimeshindikana kwa ajili ya askari. Na anaonekana ni kijana mshupavu. Anaonekana ni kijana ambaye anayaweza. Sasa boss, tulikuwa tunaomba tunahitaji nguvu ili tuweze kukabiliana na ugwana. Kati ya kumpata yule mtu inaanzia sasa hivi. Ndio boss. Namtaka akiwa hai au maiti yake iletwe. Manda, unaweza kusaidia kwa hili? Nimesikiza kwa makini sana maelezo ya vijana. Na nimechikita katika ubongo wangu. Nikavuta taswira. Nikajua, yani najua wazi kwamba huo wanaozungumzia wao mimi nafahamu. Kwani huyo anazungumzia wao ana kama wiki mbili katika ofisi yetu. Nifanya kazi ambayo tunafanya naye katika ile ofisi. Na ni mgeni. Ana kama wiki mbili katika ile ofisi. Na namuona yuko karibu sana na bosi. Yuko karibu sana na bosi na isitoshe hivi kulipotokea tukio alikuwa yupo ametoka. Then aliporudi akapewa hizo habari kwamba bosi ametekwa. Haraka sana yakaelekea kule aliko bosi. Muone, haraka sana akaelekea kule aliko bosi. Kwa kijana au karibu gani na huyo mzee? Ah. Yule kijana anaonekana wazi kwamba ni mtu ambaye yuko karibu sana na yule bosi. Mwa, nifanya kazi, lakini yuko karibu sana na yule bosi. Ila, nitatengenezea mipango. Nitatengenezea njia ambazo nahakikisha kwamba hakutakuwa na kikwazo chochote pale. Nitarekebisha njia zote zitakuwa sawia. Na kisha hata vijana wako wakija kufanya kazi pale, hawatapata kikwazo chochote. Kwa hiyo nina asilimia 100 kwamba huyu ninomfahamu mimi ndio mhusika anaoelezewa hapo. Kwa jina anaitwa Mugabe. Ila tu bosi, naomba usalama wangu. Swala la usalama ondoa shaka. Kuwa na amani kabisa, usalama wako upo. Nashukuru kwa hiyo. Sasa basi. Nakutaka wewe utusaidie kumpata huyo Mugabe. Okay. Uzembe huu usijirudie tena. Endapo utajirudia, vichwa vyenu halali yangu.
Yes, I'm coming. Mgabe, vipi? Kuna tatizo limejitokeza. Tatizo saizi usiku? Tatizo la mauaji. Mauaji? Ndio. Mauaji gani saizi? Baba yako alifariki. Nini? Mauaji ya baba yako. Mama! Ndugu, kuna nini? Makamanda wangu nimewaita hapa kwa sala swala moja tu la msingi. Nadhani mnamfahamu Mgabe. Nadhani mnayo kumbukumbu kwamba Mgabe amefanya tukio. Na kwa bahati nzuri mimi nimefanikiwa kukutana naye uso kwa uso. Tena nyumbani kwangu. Lakini kwa bahati mbaya alifanikiwa kukimbia. Sasa nawaomba, ninawaagiza, muhakikishe mnaniletea Mgabe hapa akiwa hai. Mkuu, kwa mfano amefanikiwa kumkamata alafu akatuzidi ujanja katika hali ya kumdhibiti tukatumia silaha ya moto. Je, tunaweza kutumia silaha ya moto katika kumdhibiti? Mnaruhusiwa, lakini sio. Mgabe ni mtu hatari sana, ni mjanja sana, na anatumia akili nyingi sana. Kwa nina waomba mwe makini, makini mno. Wewe Sam unamfahamu? Ndio namfahamu. Sam ni mfanyakazi wa Mr. Tamani. Mgabe ni rafiki wa karibu sana na Sam. Kwa
Kwa mkifanikiwa kumpata Sam, uwezekano wa kumpata Mugabe ni mkubwa. Mimi nadhani haina shida. Nikuelewa kwa sababu ya hiyo ndio sababu ndio nafikiri. Ndio, labda kama kuna kitu cha nyongeza. Nadhani ningependa kusema kwamba mkuu, hiyo kazi imeisha. Nadhani vijana wako unatoa mimi. Naamini sana. Kama na wewe mbona uko kimya? Tutatumia nguvu zetu zote kuhakikisha hilo tulifanikisha. Na inaonekana wao jamaa asilimia kubwa mimi naishi kwa sababu anahusika moja kwa moja na mauaji. Inawezekana. Kwa nini alinikimbia? Naona kabisa. Na kwa mimi. Hakikisha vijana wako unaongoza vizuri. Fanya nini? Bali. Tunaona naye mgani. Mazingira aliweza kutoroka pale anakuwa mdogo. Mazingira alikuwa ni magumu lakini alifanikiwa kutoroka. Na kilichosaidia mheshimiwa ni kitambulisho chake tu. Light kama angeondoka nacho. Ilikuwa ni shida sana kumtambua ni mtu aina gani. Kwa sababu wote walikuwa ni mara ya kwanza kuzungumza. Na wakati sasa tunaje kufanya mara ya pili. Kwa makini kama Sandra. Mgabe mjanja sana. Tumemtafuta tumechoka. Sasa mimi naona tugawane majukumu. Makoe ni mara 100 uende sehemu aliyokuwa anafanya kazi. Enda sehemu aliyokuwa anafanya kazi, unaweza kupata chochote kile. Utakachokutana nacho. Sawa. Naomba tupige simu utueleze. Sawa. Niende moja kwa moja ofisini kwa Sam. Anakofanyia kazi Sam. Anakofanyia kazi Sam. Ili ziongozane kama kumbi kumbi. Sawa. Sawa. Kwa maana akitutoroka amekupiga chenga wote. Sasa wewe nenda kule, utakacho kutana nacho, naomba yes. Nenda kabla. Mimi naruda twende nyumbani kwa Sam. Sawa. Twende nyumbani kwa Sam na sisi tuko kuangalia. Tukikutana naye au tukule kitakacho jili huko, tutakupandisha. Kwa sababu unabidi sasa tutumie akili. Unajua maana hiyo ni jambo sana. Tunaongozana kama kumbi kumbi hivi. Uweze jua mtu anatokea wapi na anaelekea wapi. Unaweza kuelekea huko wote afu kumetumwaje tuone atupiga chenga wote kwa pamoja wote na kwa mbondo hivi. Elekea tumie akili sana. Sasa sikiliza. Wewe elekea kwa sawa. Sio atakuwa. Sawa. Wewe na shift sawa kufanya. Sasa tumeme mashikano hapo.
Mefanikiwa. Hana siku basi. Mugabe anatushinda nguvu. Huu ni uzembe huu. Uzembe usijirudie. Tafuta. Na kwanza sasa nataka tuwe makini. Boss. Ngome haifai tena. Watakuja askari sasa hivi. Na askari hao wataletwa na Mugabe. Gunya. Sali. Tanya King menwa. Bila nabaki nabaki mwelekeo mimi. Steko na mzoga huu. Ondoa itakataka hii, kaitupe huko. Rudi hapo imarishe ulinzi. Sawa kwa. Zendo kijinga jinga tai kuona katika kambi.